Hey guys, mkoaje? Karibuni sana to our family YouTube channel. Leo niko kwa bed, niko kwa bed, my dear, niko kwa bed. Karibuni sana. Mkoaje? Si tuko poa. Isikieni vile na shout na kuna mtu nataka kusumbua. Ni usiku. Unaona hata inakaa ni usiku. Sasa, watoto wachalala. By then na record hii kitu saa tano. Saa tano. Watoto wachalala. Baba naye akatoka kazi, amejiekelea kwa kitanda. Ivyo tu kuonaga movie. Mimi movie mtu anaikatalilia katikati, analala na anaanza kungorota. Sasa, nataka kesho wajipate YouTube. Naenda kumsumbua vile amelala, amelala, amelala. Nione atafanya nini. Sawa, guys, subscribe, share, and comment. Wacheni tumsumbue, tuone kama atrust, atakuja kwa kitanda. Sawa. Tunawapenda sana, tunawapenda sana. Hey, wewe, by then sisahau leo kuappreciate wenye wanakujanga hapa kwa live chat. Ah, tuna chat ka live kakiendelea, akina Annette. Takubuka nani mwingine, akina Ruth. Nani mwingine takubuka akina Daisy. Hey, guys, team Premier Gang, nawapenda sana. Sawa, tuonaneni, wacheni niende niwaonyeshe mahali amelala kwanza. Nimefunga mlango, msianze kunipiga. Ati ananisikia, nimefunga mlango. Sawa. Amka tuenda kwa bed. Sasa nakuja. Ah, nimechoka kukuita. Sina kuja bed. Si wa mke. Mimi sina kuja. Aya, bwa mka. Mko ngale. Bi. Ah, sasa ni nini? Twende. Mimi nimeisha. Ha ni chacho kanayo. Ni nini? Enda, nini? Niko wapi? Enda nakuja. Ah, tuende tukalale, mimi si peke yangu. Sina kuja. Sina nataka tuamche watoto. Enda nakuja. Sawa basi. Tuende tukalale. Sina kuja pia. Aiyo, ina amka tuende tukalale. Nini hiyo? Labda ni ubu. Ni nini? Mtu anatoka kwa kita. Mtu anatoka kazi hata haezi yoga. Ukila hawe yoga hata abia wikomaga.
Nini? Refu kuna ubu. Ah, ukina tazite olo. Nakuja. So utashina ukisema hapa nakuja nakuja. Sipi buwende ulale nakuja. Kwa nini? Kuna ishu. Sinatua lata nini? Yabuwa muka tukalale. Siamke. Be. Siamke. Siamke. Sasa ndio ukiniambia hapa nakuja nakuja ni aishi. Eh? Sio mimi sina kwa nyumba. Utasina ukiniambia hivyo. Sina kwa nyumba. Utasina ukiniambia hivyo. Haya. Mimi I'm tired. Wewe amka. Siende kwanza uoge at least. Amka tukalale. You either amka. Sasa nenda kusubua. Sio ndio unalale bibi. Nalala peke yangu. Sina kuja. Hebu tuende. Nakaa. Acha nilale dakika 10. Sasa ni nini? Ya kusubua. Hala kutada. Mbuzi maistima. Mimu na itinia nini? Nala kuwa ama? Sina kuja. Awani ujue si uguna huruma mtu amechoka, amelelati. Nasimu mwongiamushi. Kwani saa ngapi? Saa tano. Bibu tuwa tukawai. Nakamu. Mbuzi kuniambia hapa na kuja. Nafanya hivi. Sini kwa nyumba. Hivi tuwako sana. Tuwako sana. Tuwako sana. Haa. Endelea tu. Thank you. Sasa tuwe kwa kitanda. Sasa tuwe kwa kitanda. Kazi kine mnaga huruma. Mii nimechoka. Nimetoka kwa nyumba. Kwa nini nimechoka? Mabu. Unapigia angu, don't you? Mwuzi uweziko angu. Kero wawo tukale. Kero wawo tukale. Kero wawo tukale. Utaniyoshi. Utaniyoshi. Umoze bisho kuitule. Umasema utaniyoshi, nikakumbuka bisho paliko anatuambia. Atuwa mama na msengenyano. Mpaka ukipita utaona tu hapo kabia. Mwamisha na mama. Tumine mwamisha. Sasa na wewe unaniosha. Unaniosha vipi? Mtaka kuoga. Mtoto amelala. Nini? Tuwafanya tukosane. Nani wezi fanya? Hata nikwambie. Hakuna vile utakuwa ukinisugua bila wakaba family kujua. Nilikuwa na record. Angalia huko. Sasa nini saa zingine kila kitu naweka kwa nini ya nini? Nitakuja hapa nakusumbua na nini? Nakusumbua na nini? Venye anataka. Unalala venye unataka. Nie viega kwa miole ile nyika. Ulinioa nikalalange peke yangu. Hiyo miaka yote tunalala pamoja. Kwa nini nilikuwa nakuja? Sisi nilikuwa nakuja. Kwa kuja wapi? Nilianza kuamsha saa ngapi? Ndiyoone hii venye unakataliaga kwa kiti. Anakataliaga kwa kiti. Anjideni wakiona. Wakiona. Kwa suwa daganyake unaedaga kulala na mimi. Unaedaga na nani? Nalalaga peke yangu most of times. Ukua kwa kiti. Ati umechoka. Jitate.
Hawati. Gani? Cheers. Tasi yogi, nenda kulala hivi. Hawogi, unaenda kulala hivyo. Nimejamirwa, guys, guys. Yani siku hizi tunarecord video mpaka usiku. Komeni. Kai, Team Lecha Charles. We? Anyway, guys. Thank you so much for watching. Remember to subscribe. Yo, ya nasinizi. Unaoga? Yogi. Bebe nalala hivyo. Mwanaume anaweza kata wiki bila kuoga na hana shida. So? Hauogi? Siogi. Silali na wewe. Lala kwa watoto. Ndio lala kwa watoto. Sintalala. Siwezi lala mtu mwenye aogi. Siwezi lala mtu mwenye aogi. Na mimi nasema siogi. Mungu nimekwambia siwezi lala mtu mwenye aogi. Kama hauogi silali uko. Koma. Siogi. Na mimi silali uko. Wamesikia? Hauogi. Amekaza kuoga. Mwili ni yangu. Guys. Kikifika hapo, mnaachana na mtu ajibebe. Sikataa kuoga. Na mimi silali huko. Eh? Silali huko. Silale. Nyae kwa watoto? Yeah. Mulale na nani? Mulale ni mbili kwa watoto. Guys. Thank you so much for watching. Leo, nimewaonyesha venye Charles unisubua huku. Akichala la kwa kiti, ni stress tupu. Sasa nimewaonyesha venye na mwamchaga. Napaka kauzi kamate, namweka kwa masikio, napaka kegine, namfanya hivi. Alafu sasa namwagitia majadimu tititititi. Ama hata majibaridi, naendanga nachukua. Anaamka. Thank you guys for watching. Remember to subscribe our YouTube channel. Tunawapenda. Bye.